hatujafikia pei ya sawasawa ya maziwa. Bado, we need to work hard to make sure that the price to the consumer and the price to the farmer doesn't have a very big gap. Kwa sahizi, the gap is still very big. Kwa sababu, consumer analipa shilingi 100. Mkulima analipiwa, anapatiwa shilingi 50. Hii 50 ingine hapa katikati, sijui inaendanga namna gani. Hapo ndio lazima tuweke, bado iko kizungumkuti hapo. Tunataka kupanga tuone, huyu mwenye ako hapa katikati ni nani huyu anakula hii pesa mingi. Na haamuki usiku kukamua ngombe, anunui chakula, afanyi chochote. So we need to rectify hapo. And the relevant ministry is going to work so that we can make sure that ultimately the farmer gets a fair return, but also the consumer is doesn't pay an exorbitant price. Mimi vile vile nataka niwashukuru kwa sababu ya masomo ya watoto wetu. Nimeona watoto wengi wamekuwa hapa kanisani. Nimepata baraka ya kusalimia watoto wengine hapa wadogo. Na mnajua watoto ni baraka kwa jamii na ni baraka kwa taifa. Our children as a nation is a blessing to us as families and to us as a nation. Na hakuna taifa ambayo iko na future bila ya kuchunga watoto.